Mimi kama usiku wa manane. Bunge la Jakaranda. Niko na roho kubwa sana nilikuwa nataka kutapeka kitu ingine. Na hiyo kitu chama chetu cha ODM. Chama chetu cha ODM ambapo baba anaenda. Anaenda kulinda ama wa Museveni wa kina nani wote. Anaenda kulinda wa kina wao wote. You are wise. Niyo, leo hii, na baba, ile jambo ninge kupea kwa kili yako pali huko pa sahi. Ni asa njoho, mchapa kazi, kama ODM leader. Kama ODM leader, na ni kijana mchapa kazi, na amekaa na wewe, amekaa leo tangu na amekuwa na wewe. Hata hiyo pota alikuwa anakuambia masiri, wachia sanjo hiyo kiti na ukali hatutamsupport. Nataka asanjo mchapa kazi, mchapa mbwembe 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 mbwembe. Tunataka asanjo ndio akalie party yetu, isilete mambo ya ukabila. Isilete mambo ya tribalism. Isilete mambo ya tribalism. Atio, ati mbadi amepewa. Ati nani amepewa? Keti ngoja sureshekea. Oyo. Tunataka Hassan Joe. Nani mchapa kazi? Na amekuwa na baba hata iko katika hiki uwanja. Amekuwa hata baba pali apoenda. Baba anaenda na baba. Kwa hivyo ya sanjo, hii siku manane, nimekusupport hapo. Baba akikuachia hiyo kiti, tutakuwa na yeye. Tutakuwa na wewe, ngoja pia wewe. Enda kwa mada sasa. Wanaambia speaker asante baba. Wanaambia asante. Na washukuru. Mtembei na madibu na makadhalika. Nenda kwa mada sasa. Ni asa njoho. Nenda kwa mada. Asa njoho tosha. Asante mi.